Naamini uwezo wenu. Musini angushe. Fanya vizuri. Sini hii unatakiwa kumkaba. Mkabe kweli kweli, mkabe kweli kweli. Na wewe ukabike. Sio ukabike ki bongo bongo. Kwenda Hollywood sio jambo la mchezo. Sio jambo la mchezo hata kidogo ujue. Unatakiwa umkabe, umkabe kweli na misuli ionekane. Tunaenda Hollywood. Tunaenda wapi? Hollywood! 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 Safi. Stand by. Lieso. Action! Sasa hatukunae tena dunia. Sini na ufata. Wewe ukiwa mahakamani.